Habari ndugu watazamaji, leo tunaenda kujifundisha Excel kwenye upande wa basic Excel function. So tunaenda kuona hapa. So kabla ya yote tuanze kujua kwamba kwa nini tunaziita function, na function zote za Excel unapozitumia ni lazima uanze na equal sign. Tukikumbuka baadhi ya mifano yoyote ile, kwa mfano inayodili na function, let's say function of x ni sawasawa maybe na x minus 5 x minus 5 comma x equal maybe to 5 au 9. Okay, so ukiangalia hii function of x is equal to x minus 5 where the x is equal to 9. Sasa tunaenda kuprove ukisubstitute noun kwenye x, maana yake utakuwa na function of 9 na function of 9 ambayo itakuwa ni sawasawa na 9 minus 5, ambapo jibu lake litakuja kwa function of 9 itakuja kuwa ni sawasawa na 9 kutoa 5, maana yake ni 4. So inamaanisha kwamba ukisubstitute hiyo 9 kwenye f of x unakuta inakuletea 4. Kwa hiyo nini maana yake? Kwamba function of 9 ni sawa na 4. Kwa hii ni sawa na kusema left hand side ni sawa na right hand side. Kwa hiyo upande wa kushoto kama ni sawa na kulia, basi nikiandika function of x maana yake ni sawa na kusema hivi function of x ni sawa na x minus 5, ambayo hiyo ukisubstitute 9 inakuletea 4, kwamba function of 9 ni sawa na 4. Kwa hiyo kwa namna nyingine unaweza kusemaje, 4 ni sawa na function of 9. Kwa hiyo sasa kama ndivyo hivyo, maana yake ni kwamba ili nipate jibu fulani aidha 2, 3, kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapoanza na equal sign, maana yake inamaanisha upande nitakao uandika wa kulia, jibu litakalo kuja litakuwa ni sawa na upande wa kushoto. Kwa hiyo sawa na function of 9 ambayo ni hii hapo x minus 5 ambayo jibu lake ni 4. Kwa hiyo ukija kuangalia vizuri kwenye hii function ambayo tumedesign, inaonyesha ni jinsi gani kwamba tumeanza na equal sign kuonyesha kwamba upande mmoja ni sawa na upande huu. Kwa hiyo unapoenda kutumia function zote za Excel lazima uanze na equal sign, kwa sababu unaenda kutumia function. Na ukiangalia vizuri hizi basic function zipo tofauti. Kuna function ambazo zipo kwa ajili ya masomo kama ya statistics, kuna watu wanaodili na function za sum, hizi ni basic. Kuna function zinazohusiana na accounting, kuna function zinazohusiana na engineering. Kwa function zinakuwa tofauti kulingana na mtumiaji. Kwa hiyo hii ilikuwa ni proof tu ya kukuonyesha kwamba ni kwa namna gani left hand side iko sawa na right hand side. Kwa hiyo unapokuwa unaandika formula yote ya Excel lazima uanze na equal sign. So hii ilikuwa just a simple illustration. Okay, let it clear.
So tunaenda ku clear hii cell. Okay, tunaendelea. So leo tutaenda kujifundisha about count function, count A function, average, if, sum, I think na product kidogo. Kwa tukianza na count. Count hii ni ile function ambayo ina count row au column katika seli husika. Kwa mfano, let's say we need to count. Tunataka tu count seli hii hapa ambayo ni F83. Ukiangalia vizuri huku kwenye name box inaonyesha, ukiklik seli husika hapa inakuonyeshea kwamba umeklik seli ile. So nataka ni count F83 mpaka I83. Kwa hiyo tujaribu kuona, na kumbuka count function yenyewe ina count seli ambayo imecontain number. Kama hakutakuwa na namba, maybe kuna empty cell ambayo haijaandikwa chochote, pia ina maandishi, manake hiyo cell haitakuwa counted. Kwa hiyo hii function kazi yake ni ku count only number. Kwa hiyo tuende kuona hapa. Tutaanza na equal sign kama kawaida, tutaandika function yetu ambayo ni count, then na highlight cell zangu hizi. Katika hali ya kawaida hapa tuna row, naweza nikasema hii yote ni row moja, lakini kwenye column naweza nikasema ni hizo zi highlight ni column 1 2 3 4. So inatakiwa nipe jibu la 4. Okay, tuangalie. So ukiangalia vizuri count imetuletea jibu la 4 ambayo ni sawa katika tulivyojaribu wote. Sasa hapa tuje kuona kwamba count haikaunti empty cell. Kwa hiyo nita highlight kutoka kwenye F83 mpaka kwenye J83, tuone hii seli ya mwisho kama ita count 5. Kwa hiyo tunaweka hapa, tunaenda count, lakini tunajaribu kutry tuone kama ina count empty cell. So tuanze na equal sign kama kawaida. Kwa hiyo tuna count mpaka hapa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna column ambazo tumezi highlight ni 5, 1 2 3 4 5, lakini kumbuka nilisema count haikaunti empty cell. Kwa hiyo kama count function haikaunti empty cell, maana yake ni kwamba itarudisha jibu la 4 na sio 5. So mnaona hapa jibu limebaki kuwa 4 ile. Kwa nini? Kwamba haikaunti empty cell. So huo ndio umuhimu wa kuijua count A. Kwa hiyo unapoijua vizuri function husika inakusaidia mbeleni kwamba hata unapotumia Excel unajua limitation zake. Tukija kwenye function nyingine ambayo ni count A, hii hapa. Count A ni tofauti kidogo. Yenyewe ina count cell ambayo imecontain character pamoja na numbers. Kwa hiyo hapa kwenye count A tunaenda kutest kwenye Excel yetu tuone ni jinsi gani. Ingawa count na count A utofauti ni mdogo, ni kwamba count A yenyewe ina count cell ambayo imecontain character pamoja na namba. Kwa mfano tuandike hapa neno count A. Hizi zote ni count. Kwa hiyo hii count A hapa tunachoenda kukifanya, tunaenda kutesti. Na kumbuka count A haikaunti pia empty cell. Kwa hiyo hapa tunaenda ku highlight cell zetu. Kwa mfano naongeza cell moja hapa, naandika names. Let's say Juma au Joseph. Then James, Rutema, Dickson. Okay, inatosha. Sasa hapa tunaenda kutesti kwamba count A inafanyaje kazi. Ukiangalia count iliishia kwenye column yenye 400 hapa. Sasa tuangalie count A inafanyaje. Anza na equal sign, andika count A, double click, then highlight cell yako. Umeona hapo ameandika value comma, kwamba unaweza ukaandika F3 ukaweka comma, ukaandika G83 G83,
umeona iko highlighted pale, unaweka koma, ukaandika beans ambayo ipo kwenye H nayo 83, umeona, ukaweka koma pia ukahighlight hiyo I 83, zeni tena tunaenda kuandika J 83. So ukiziangalia hapa na I 83 tayari, ukiangalia hapo tumegusa 1 2 3 4 5, no 1 2 3 4, bado moja. F 83 sawa, G 83 sawa, H 83, I 83 na J. Kwa hiyo ni 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. Kwa hiyo tuna close bracket, maana hii imejigusa 93 bahati mbaya, J 83, then umeiona hapo, tuna close bracket, tunapiga enter. Kwa hiyo umeona hapa zimekuwa tab. Kwa utofauti wa account na account ni kwamba hii na account hadi maneno. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaona ni jinsi gani kutumia account na account A. So tumemaliza kwenye account. Pia kumbuka account A haicount empty cell. Kwa hiyo hata kama utafanya testing kwenye upande wa cell hii hapa ambayo ni F 87, ukaja hapa mpaka J 87, manake haita count. Tujaribu kuweza kuproof kwa sababu ni muhimu kujua vitu vyote kwa udipu. Kwa hiyo tuende hapa, tuanze na equal sign, tuandike account A, tu double click. Kwa hiyo tunaanza hapa mpaka hapa, then itakiwa itupe 1 2 3 4 5, itakiwa itupe 5, ikitupa 4 ndio ile niliyokuambia kwamba high count empty cell. So unaona hapo high count empty cell imeleta jibu 4. Twende kwenye kipengele cha average. So hii function iko in wide, pia iko average if na average if. So kwa hapa tudili na average kawaida. So kwa mfano nataka nitafute average ya kilograms zilizozalishwa kwenye upande wa rice. Kwa hiyo nitadili na column I peke yake. Kwa hiyo nitaanza na equal sign, natafuta average, na average ni jumla gawa kwa idadi. So tunachoenda kukifanya, itaniambia numbers 1, na maana ni hii hapa. Then unaweza ukaweka koma ukaandika namba nyingine, au ukaokoa muda ukachukua autofill ukashuka mpaka hapa, then uka close bracket. So unaona imekupa 456.25. Kwa hiyo unaweza ukatesti tena jibu hilo hilo kwa njia ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni lazima ukajua njia zote. Mwingine anaweza kawa hajui kuchukua autofill hiyo, kuweza maana autofill kazi yake inarahisisha kutotumia muda mwingi. Kwa mfano ukianza kuandika kama mimi hapo, kaandika 400 ukaweka koma, ukaja 750, ukaweka koma, ukaja 600, ukaweka koma, ukaja 100, ukaweka koma, ukaja 750, ukaweka koma, ukaja 400, ukaweka koma, ukaja 350, ukaweka koma, ukaja 300. Jibu litakuja lile. Shida ni kwamba utakuwa unatumia muda mwingi. So ukiangalia hapa ni 456.25. Kwa hiyo kikubwa kwenye kutumia function za Excel, lazima uwe makini na equal sign na function unaenda kuitumia. Cha pili, uwe makini katika bracket na unapoenda ku close bracket. Pia kuzingatia koma, kwa sababu ukikosea kuinsert function vizuri, manake itakuletea eza sio jibu sahihi au itakataa kufanya function. Kwa hiyo na tumeelewa vizuri average. Tuendelee kwenye kipengele cha sum. Sum ni kifupi cha summation. Kwa mfano unaweza kuwa unahitaji summation ya data fulani. Kwa mfano hapa nataka nifanye summation ya kilogramu ambazo zimepatikana
kwenye tarehe 9 mwezi wa pili 2024 kwa ujumla kwa sugar, maize, beans na rice. Kwa nitakachokifanya, naweka function yangu hapa, naandika sum na double click, then na highlight kama nilivyowaambia ili kuokoa muda, then na close bracket, then nafunga. So hapa imeniambia jumla ya kilograms ambazo zimepatikana kutoka sugar mpaka rice hapa ni kilogramu 1800. Okay, kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani inavyotuletea. So let's say nataka nianzishe row fulani ya kutengeneza product. Sorry, hii ni column ambayo nimeadd column nyingine kwenye K hapa kwa ajili ya kutengeneza product. So nataka nitumie hii product function kuonyesha ni jinsi gani inaweza kukusaidia katika kurahisisha kazi. Mfano, let's say hapa nifute names, niandike maybe cost. So let's say cost ni constant kwa wote, ni cost 200, naishusha mpaka hapa. So nachotaka ukifanya hapa ni kupeleka product. So nataka nichukue hapa kwenye hichi kiboksi changu, naweza nikasema rice kilograms times cost, au niseme tu gharama ya kilogramu 400. Niseme kilogramu 400 zimenikosti shingapi? Let's say tuseme hivi, kilogramu 400 zina cost 200. Kwa hiyo sasa nataka nizidishe, nione tu how inavyokuwa. Ni rahisi tu, tunazidisha hapa. Kwa naweza nikaandika rice times 200 Kwa hiyo hii ni function tu tunabuni hapa ya kuona kwamba tunazidisha kati ya units zilizozalishwa na cost iliyotumika, tuone tunapata shilingi ngapi. Kwa hiyo naweza nikachukua 400. So unaona function imeniletea automatic kwamba 400 mara 200, 750 mara 200. So nikipress enter, maana yake inaenda kurudia kile ambacho nilichokuwa nakifanya, ambacho nitakiwa nikifanya. Lakini sasa kutokana na sisi hatutaki kutumia hiki kilichoniletea, unaweza ka clear. Hii ni auto tu inajicollect yenyewe. Kwa unaweza kachukua hapa 400, then kuweka kuzidisha ni hii star. Kwa hiyo unaweka star 200, napiga enter. Lakini kumbuka kwanza na equal sign kwenye seli yako, lazima uanze na equal sign, then ukipress enter inazidisha. So unaweza ukaishusha hivi mpaka hapa ikawa inazidisha yenyewe. So kwa nini nimekuletea 800 yani nimekuletea 1080 kila moja? Ni kwamba ukiundo hapa utaona imechukua 400 imezidisha mara 200, lakini hapa imedili tena na 400 mara 200, ina maana haijachukua hii 750. Kwa hiyo sasa ili isikosee, kwa unachokifanya unaweza ukaedit hii, ukaandika 750, ukapiga enter ikawa imebadilika, au ukaja kwenye function ya juu ukafuta kabisa, ukaandika neno product, ukaclick, then ukahighlight 400, then ukaweka koma, ukahighlight 200, afu ukapiga enter, close bracket, afu ukapiga enter. Utaona ni 8000. Kwa tukitumia hii kushuka chini italeta majibu sawia na Excel yetu. Kwa ukiangalia hapa imechukua 300 mara 200 imekuletea 60,000 kama unavyoiona. Kwa hiyo ni ukikosea kuandika formula pia ina shida katika kukupa majibu. Kwa hiyo hapo ni jinsi ya kucheza na hizo formula. Kwa hiyo kwa leo tumejifundisha count A, average. Pia nimesahau if, naomba ni yazizia hapa. Hii if function ni ya muhimu kwa sababu inakusaidia ni jinsi gani utaweza kucheza na argument. If kazi yake ni kutesti argument. Kwa mfano, unaweza tukajiuliza sisi, kwa mfano kwenye upande wa rice hapa tunataka tujue kwamba katika production ya kilograms ambazo tutakuwa tumefanya vizuri zianzie 400.
chini ya hapo ni body katika production zetu. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi, tuandike argument hapa kwamba kilograms ambazo zitakuwa zimezidi 400, hiyo kwetu kilogramu ambazo zitakuwa zimezidi 400, hiyo kwetu ni, tunaweza tukasema ni good, ila zitakazokuwa chini ya 400 manake kwetu ni mbaya, tunaweza tukasema ni mbaya. Kwa hiyo tunaenda kukitest hicho kitu. Kwa maana nitaanza na equal sign kama kawaida, nitaandika if function, then nita double click hapa, nitaanza na value. Kwa hiyo tunaanza kutest. Logical test yetu ni kwamba tunataka test kwamba kilogramu zote zitakazozidi 400 kwetu itakuwa ni vizuri, chini hapo itakuwa ni vibaya. Kwa hiyo tunaenda kutest. Kwa hiyo namba 1 tuta highlight cell hii hapa ambayo ndio itakao ipo katika column ya rice, then tutaweka ikiwa greater than 400, maana yake katika production yetu tutasema ni good. Kwa hiyo tutaweka good hapa, then kama itakuwa chini hapa maana yake kwetu ni mbaya, kwa hiyo tutasema ni mbaya. Kwa hiyo Excel itatupa majibu kwenye hicho kitu ambacho tunaenda ukifanya. Kwa hiyo naisogeza hapa hii scroll bar ili uweze kuona vizuri, then napiga enter. So utaona 400 haijazidi 400, ndio maana imeandika bad. Kwa hiyo tunashuka mpaka hapa chini tupe majibu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri good ziko 1 2 3 na bad hizo hapo. So nataka kutumia conditional formatting kuweza kutumia baadhi ya rule kuonyesha bad ini, let's say good tuzipe color fulani hapa, let's say hii hapa. Kwa hiyo good hii hapa, good hii hapa, si ndio? Bad ni hizo zilizobakia. Kwa unaweza kuona good ni 1 2 3, zingine zote ni bad. Kwa hiyo yenyewe if function kazi yake ni kutest argument yoyote ile, iwe inahusiana na mambo ya shule, labda kwa mfano nataka uangalie waliopata A, waliopata B, waliopata C, au ni issue zote zile za kwako ambazo wewe una test argument tu ikuletee za yes au no. Ni namna tu wewe Excel utakavyo i-design kwenye upande wa function kuletee nini, yenyewe ita count tu automatic. Kwa hiyo leo tunaishia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika channel yetu ya Jose Mestre.